Nyakati za asubuhi katika shule ya msingi ya Murama, wilaya ya Ruango, jimbo la kusini nchini Rwanda, mwalimu Fenias Kabiligi anaingia darasani akiwa anaonekana anajiamini, huku uso wake umejaa bashasha, hali kadhalika wanafunzi. Nije hano kwa Murama. Mwalimu Kabiligi anasema alipofika hapa Murama kulikuwa hakuna mtandao wa interneti, hali iliyosababisha ufundishaji kuwa mgumu. Lakini anakumbuka siku ambayo alipata mtandao wa interneti, akisema mambo yalikuwa tofauti. Anarejelea kumbukumbu hiyo huku akiunganisha waya wa interneti kwenye kifaa cha kuhamisha taarifa kutoka kwenye kompyuta mpakato kwenda ubaoni. Kifaa hicho pamoja na mtandao wa interneti na kompyuta ni matokeo ya programu itwayo Giga iliyobuniwa na mashirika ya Umoja Mataifa lile la kuhudumia watoto duniani UNICEF na la mawasiliano ITU mwaka 2019 kuhakikisha kuwa kila shule inaunganishwa na mtandao wa interneti. Ilikuwa ni changamoto, lakini sasa naandaa mipango, mazoezi na kila kitu kupitia kompyuta, tofauti na mchakato wa awali uliotumia muda mwingi kuandika kitu kwa mkono. Na wakati nafundisha naelekeza kwenye ubao na wanafunzi wanaona, na naweza kupata taarifa yoyote kwa internet tunayopatiwa na Giga. Kisha janga la COVID-19 likabisha hodi mwaka 2020 na mwalimu Kabiligi anaendelea. Hakuna aliyetarajia, lakini hili lilisababisha nijifunze nifanye nini ili niweze kupunguza kupotea kwa muda wa kujifunza, kwa kuwa hatukutambua ni wakati gani shule zitafunguliwa tena. Hapo ndipo nikaja na wazo la kufungua kundi sogozi kupitia WhatsApp, kwa kuwa nilikuwa na namba za wazazi wa wanafunzi wangu wote. Ama hakika hatua hiyo bila shaka ilileta matokeo chanya, au sio mwalimu Kabiligi? Kundi sogozi lilikuwa chachu kubwa, kwa sababu niliweza kuzungumza na wazazi mara kwa mara na kuwapatia masomo na mafundisho kwa watoto wao, ili hatimaye watoto waweze kuendelea kufuatilia masomo yao. Na kulikuwa na mabadiliko kwa wanafunzi wangu, kwani walipata matokeo mazuri darasani pindi waliporejea shuleni tofauti na kabla ya janga. Mradi wa Giga unatumia pia shule kama vituo vya kuwezesha jamii kupata huduma ya interneti, ambapo video ya UNICEF inaonyesha watu wasio wanafunzi wakiwa jirani na shule wakitumia simu janja zao kurambaza kwenye mitandao. Na kwa mwalimu Kabiligi, yeye anasema pamoja na kwamba ni mwalimu, lakini pia ni mwanafunzi, na Giga inamsaidia. Kama mwanafunzi, pindi mhadhiri anapopata nyaraka za mtandaoni na taarifa, naweza kuzipata kwa urahisi mtandaoni, tofauti na awali ambapo nilihaha kupata taarifa mtandaoni. Kutokana na UNICEF na ITU kupitia Giga kubadili maisha ya walimu, wanafunzi na jamii wilayani Ruhango, sasa mwalimu Kabiligi ana ndoto. Ndoto yangu ni kuanzisha wavuti wa elimu ambamo kwamo watu wanaweza kurambaza na kujifunza mambo mbalimbali. Kuwa na mtandao thabiti wa internet kunasaidia sana, kwa kuwa ninaweza kupata habari na taarifa ninazoweza kutumia ili kujiendeleza.